Abiria 11 wamefariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Salgaa, barabara kuu ya kutoka Nakuru kwenda Eldoret usiku wa kuamkia leo. Ajali hiyo ilihusisha matatu, lori la mizigo na basi la abiria. Zipora Karani na maelezo zaidi. Ajali hii iliyotokea wakati wa kusherehekea mwaka mpya imeacha familia za abiria 11 waliokuwa wameabiri gari hili la matatu lililokuwa likitoka eneo la Kisii kuelekea mjini Nakuru wakiomboleza vifo vyao. Tulikuwa kuruka mwaka kanisa ya Gathore hapa Mega. Wakati tunafunga sasa kazi, kufunga kusanya virago, tukasikia sauti imetokea. Basi ikakuja kai imegonga Nissan. Na hakuna mtu ambaye aliokoa maisha yake katika Nissan. Watu wote 11 walikufa wenye walikuwa ndani. Saa kujaribu kuangalia wenye kuokoa, tukapata tu ni mmoja tuliokoa. Na dakika kidogo alifika kwa hospitali. Tukasikia ameaga. Ajali iliyotokea kilomita 2 kutoka eneo la Salgaa, Miga, mahali ambapo inafahamika kama Black Spot, masaa ya saa 8 usiku. Dereva wa basi lililonusurika alikuwa akitoa shukrani kwani aliweza kuokoa maisha ya abiria wake katika basi alilokuwa akiendesha lililohusika katika ajali hii. Lakini ni yeye pekee yamkini aliyepata majeraha mabaya mguuni mwake. Akitazama tu basi alilokuwa akiendesha kando mwa barabara. Na basi yenyewe ilikuwa ikipanda kutoka pande ya Nakuru ikielekea Busia. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, inadaiwa dereva matatu alikuwa akiendesha matatu hiyo kwa kasi. Ikajaribu ku overtake lori, yani wakati iligundua kwamba imefika karibu na lori na iko on a high speed, ikajaribu ku overtake lori yani immediate, na ikabrush lori na ikawa sasa ikarusha kondo na ikaruka upande wetu, na immediately tukakutana na ajali hiyo. Nissan ikagongwa na lori yetu. Madereva at least wanapaswa kusomeshwa ama warudishwe shule tena wasomeshwe kuhusu barabara mpya kama hizi. Walikuwa wamezoea barabara mbaya, lakini ni kama hawajazoea barabara nzuri kama hizi. Kabla ya kugutuka na kuigonga trela upande wa nyuma iliyoisukuma matatu hiyo katikati mwa barabara. Ingeomba ngari kama hii ingeoka pale mjini na Nakuru paranda mbauti kule juu kabisa ininyemea kwa kamba. Madereva wa Nissan ni waweze kuona angalau wawe na roho ya watu. Zipora Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Nakuru.